45 minutes hivyo ndio mzaya anatuambia. Unacheki mimi mkimaliza hivi form 4. Simnamaliza next year. Mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Mimi mtu asiwe nipigia ati nitumie rent na wewe ni mtu mkubwa. Mimi sasa hizo tu nimemwangalia nikasikia dogi zinalia sana. Angalia bro yangu nikamwambia sikia umbwa. Ndio mtepe. Ndio mtepe. Sasa kimogero kinasinadinairia. Gomora unazinying marajamu. Unanyufua kanywela na ngwele. Mambulitiko na kadeni zinasnadi. Mambulitiko na kadeni zinasnadi. Mangota. Mamurembe unazitombosha na tikri. Ntepi. Ntepi. Rada. Ai, rada mahoho. Kemao unasundua. Kemao unasundua. Kimbushe unanawo liroheni. Wananawo paripauda ni ya bugde. Ni ya bugde. Kendadi unamogoga na mwape. Unamogoga na mwape. Kabariam, kabariam, sababisha, sababisha, sababisha. Abazu, big man. Lelav, Manguido, piga yut. Malwede, nimbuekse. Wananao, Manguido, piga yut. Malwede, nimbuekse. Piga ingri. Tienga na kanywe, na kanywela. Alapu, sababisha. Digiza. Mahusga, unabaki na salo, unabaki na salopa. Mahusga, zinasnabi kimango, kimangoto. Kemba, kweze, adimota. Nyofoa kichinchin. Mugoko. Nikona tifi. Sababisha. Kiongondizo, niadi kimoji. Kisongondizo, bila mboze kinapigatu baroda. Umekema. Wazi mogoko, ina dae. Kabisa. Ukona tifi? Murunda. Auna tifi? Amaro. Abugde. Mabande. Mostai, ni kunare ulithani ni kinyoso. Tiangba ni shetani ni abugde. Abugde. Na sujudu, kani balena buwagisha tikre. Tikre. Mosha kuthe, kwa pambisha na machwenga. Ni kondikni, sinadi maziwa kwa pori. Mawenzi na snadi kimangoto. Sababisha. Kila gizi kujitepa na kurangwa manguze. Manguze. Malana ni kupiga tu baroda. Mahusga zimeriet na salopa na lagunya. Lagunya. Changli zinarienga tu kwa mroda. Niko tifin na wapiga kama ndweze. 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 Militan, Guzman na wakanga. Ngumimbweze. Amina.